Noro TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Naomba nimzungumze leo mke wa Mtume Muhammad. Bibi Aisha, nataka kuzungumzia mapenzi. Shida tulionayo leo ni mapenzi. Mapenzi yanatutesa. Unaweza ukajinyonga ndani ukafa. Hawa wanawake wa siku hizi ni mwendo kasi, watatuua. Wallahi watatutoa roho hawa. Wanajipodoa mpaka wanakufuru. Hawaoni, hawana break hata kwa shehe wala ustaz. Miendo yao na mikogo yao na mapozi yao, wanakuja kuwasalimia kwa mapozi mpaka mashehe, mtatutoa roho. Hamna ushehe mbele ya mwanamke, sikudanganyi mtu. Mwanamke anajipodoa wanja, amepaka wanja hapa utafikiri barabara ya Tabora Nzega, wanja mkubwa namna hivi utafikiri barabara, alafu mkononi kaweka zile kucha, anakuja mbele ya ustazi, ustazi somo aleku, mtatuua. Mapenzi ndiyo shida ya dunia. Mtume alikuwa na wake wengi sana, lakini kuna mke wa Mtume aliyezaliwa na mke na mke wa Abu Bakar aliyekuwa akiitwa Ummu Rumani. Ummu Rumani ndiyo mama mzazi wa Bibi Aisha. Mpaka Mtume anakufa, Bibi Aisha alikuwa na miaka 19. Yaani mpaka Mtume anapelekwa kabrini, umri wa Bibi Aisha ni miaka 19. Lakini angalia katika wake wa Mtume wote, Bibi Aisha ni mwanamke anazungumzwa sana, kwa sababu aliweza kuyashika mapenzi na akaushika moyo wa Mtume Muhammad. Leo tutamzungumza kidogo Aisha, kesho tutamzungumza Khadija, maana Khadija ndiyo mama lao. Swali wale nabi. Bibi Aisha ni mtoto wa Sayyidina Abu Bakar, mama yake ni Ummu Rumani. Bibi Aisha hakuzaa kwa Mtume Muhammad, na ndio maana walikuwa kimuita Ummu al-Mu'minin, mama wa Waislamu. Hakupata kuzaa. Bibi Aisha ni mwanamke ambaye alikuwa anaitwa mama wa familia. Kwa sababu leo kuna swali wanauliza watu, kwa nini Mtume alioa wanawake wengi? Alikuwa na tamaa ya kimwili? Uongo. Kwa sababu Mtume wakati anaoa wanawake wengi, ameoa wanawake wengi wakati wa uzee. Unatakiwa ujiulize, kati ya ujanani na uzeeni ni wapi mwanamume anakuwa na matamanio ya wanawake? Ni ujanani. Mtume amemuoa Bibi Khadija akiwa na miaka 25. Mpaka Bibi Khadija anakufa, Mtume wameishi na Bibi Khadija miaka 25. Wamezaa watoto. Bibi Khadija ndiyo mke wa Mtume peke yake ambaye hakuishi kwenye uke wenza. Hata ukija na hoja ukasema Mtume alioa kwa matamanio, utakuwa muongo. Leo nitazitaja baadhi ya sababu ambazo zilipelekea Mtume aoe wanawake wengi. Swali wa nabi. Sababu ya kwanza, Mtume anasema alioa kwa kitu anaita alhikma taalimia. Kwanza alioa kwa ajili ya kupeleka elimu kwa wanawake. Wakati Mtume anakuwa Mtume, wengi waliokuwa wakipata elimu ya dini walikuwa ni wanaume, kwa sababu ile elimu kubwa alikuwa bado anaye yeye. Kwa alikuwa analazimika kuoa wanawake ambao watakwenda kuwafundisha wanawake wenzao. Yaani Mtume akioa mwanamke anamfundisha ilmu, na yule mwanamke anaenda kuwafundisha wanawake wenzao. Mfano, siku moja alikwenda mwanamke mmoja wa Kiansar. Na nyinyi mnajua wanawake wa Kiansar walikuwa hawana aibu katika kuuliza masuala ya dini. Huyu mwanamke wa Kiansar alienda kwa Mtume, akamweleza Mtume, "Ya Rasulullah, ana mra'atun kha'idha, kaifa atatahuru biha?" Mimi ni mwanamke ambaye niko hedhi. Huyu ana ili swali anamuuliza Mtume. Angalia wanawake waliokuwa na fatilia dini. Wewe unaweza kwenda kumuuliza ustazi ili swali? Ukifika utamaliza video yote. Ustazi. Ya ustazi. Asalamu alaykum ustazi. Lakini wenzenu kwenye dini walikuwa very seriously. Angalia, anajua ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini anamwambia, "Ya Rasulullah, ana mra'atun kha'idha." Mimi ni mwanamke ambaye niko hedhi. Kaifa atatahuru biha? Nitajitwarisha vipi? Mtume akamweleza, "Khudhi qit'atun min al-qutn tatahuru biha." Chukua kipande cha pamba
nenda kajitwarishi nacho. Yule mwanamke naye akajifanya asikii vizuri, anataka mtume amwambie waziwazi, chukua kitambaa cha pamba weka sehemu fulani. Na mtume ana aibu, hawezi. Akamwambia, ya Rasulullah, sijakuelewa, umesema kile kipamba niziweke wapi? Mtume akamwambia, tatwahu biha, jitwarishi nacho. Akamwambia, ya Rasulullah, sijakuelewa. Mtume akaona aibu. Bibi Aisha alikuwa pembeni, akamwambia, njoo, mtume anakuonea aibu, hawezi kukuambia, mimi elimu alishanifundisha, njoo na wewe nikufundishe. Bibi Aisha akamfundisha yule mwanamke, na yule mwanamke akaelewa. Hiyo ilikuwa ni hoja ya kwanza ambayo mtume ilimfanya hao wanawake wengi, alhikma tutaalimia kwa ajili ya ilmu. Alhamdulillah. Jambo la pili, alhikma tusiasia. Mtume alioa wake wengi kwa ajili ya siasa. Kwa mfano, mwaka wa 4 kwenda wa 5 Hijiria, mtume alipigana vita ya Bani al-Mustalaqa, vita ambayo walisafiri maswahaba 700 akiwemo Harithi wa kwenda kupigana na Harithi bin Abi Birara ambaye ndiye alikuwa mkubwa wa makabila ya Bani al-Mustalaqa. Katika vita hii inasemezeka alikuwepo Yazid ibn Abi Sufyan pamoja na Shuhabil ibn Hasan, hawa wote walikuwemo. Lakini mtume katika vita hii alilazimika kuoa ili kuwafanya Bani al-Mustalaqa waslimu. Ndipo alipomuoa mwanamke mmoja akaingia katika Uislamu. Katika vita ile mtume alienda kupigana na makabila ya Bani al-Mustalaqa ambaye alikuwa kiongozwa na Harith ibn Abi Dirara, na akamuoa mwanamke aliyekuwa kitwa Juwairiya bintu al-Harith ibn Abi Dirara. Kwa nini mtume alipooa? Mtume alimwambia Juwairiya, nimekupenda, lakini kabla sijakuoa naomba usilimu. Juwairiya hakutaradadi, akasema shahadu an la ilaha illallah wa annaka muhammadur rasulullah, nimekubali Mungu ni mmoja na wewe ni mtume wa Mungu. Mtume akamweleza, mbona Umar alipokuja kuwaambia kwamba tastatuna an tuaqilu udimaakum wa abnaakum wa amwalakum binukhulukum ila alislam, mbona mlikataa? Akasema naam, sio kwamba nilikataa, nilikuwa sijapata tafsiri ya ndoto. Kabla mjaja hapa kwa siku mbili niliota ndoto kwamba anabadna amina almadina wanazala fi baiti, niliona mwezi unatoka Madina ukaja mpaka juu ya nyumba yangu. Kile kitendo cha mwezi kutoka Madina ukatua juu ya nyumba yangu, nikawa najiuliza ndoto hii mbona ni namna gani. Uliponiambia unataka kunioa, nikaamini kwamba mwezi uliouona kwenye ndoto ni wewe mtume Muhammadi. Baada ya kumuoa Juwairiya tu, Bani al-Mustalaqa walioingia kwenye Uislamu ni zaidi ya 200. Kwa mtume, sifa ya pili, sababu ya pili ya kuoa sana ilikuwa inaitwa al-hikma siyasiya, kwa ajili ya siasa. Nyingine, sababu nyingine ya mtume kuoa sana ilikuwa ni kwa sababu al-hikma ijtimaiya, kwa sababu ya mujtama, kuwa karibu, kuwa pamoja na watu, na hilo alilifanikiwa. Kwa hiyo ni sababu ambayo mtume alifanya awe sana. Sasa tuje kwa Bibi Aisha. Bibi Aisha, mke wa Mtume Muhammad, kama wanawake leo mngeishi mfano wa mke wa Mtume, mfano leo tusingepana talaka. Naam. Siku moja mtume alikuwa narudi nyumbani. Wanarudi nyumbani, amesindikizwa na Abubakar. Kama ulikuwa ujui, Abubakar ndio baba mzazi wa Aisha. Wakati wamefika nyumbani, wakamkuta Aisha analia machozi. Aisha alivyokuwa analia, anajua mwanamke wewe unatakiwa uwe tofauti. Ukilia mbele ya mume wako ni tofauti na kulia msibani. Nyinyi hamjui, kilio cha kulia mbele ya mume wako ndio unaenda kulia msibani, cha kulia msibani ndio unakuja kulia mbele ya mume wako. Leo nitawaambia, sema la ilaha illallah. Ilio vinatofautiana. Vinatofautiana. Hebu tupe. Na Aisha amefanya hivyo. Mpaka mtume akasifu machozi ya Aisha. Akamwambia, ya Aisha, aluyuni kataswiru dum'u kama taswiru nabi'i fi turabi tuqa. Allah. Aisha, macho yako yanadondosha machozi, utafikiri ni chemchemu inayopita katika udongo wenye kutereza, kwa sababu alikuwa analia mbele ya mume anatenda haki. Wake zetu sisi wanazomea, utafikiri wanafukuzwa. Sio analia ukawa unapiga honi. Yaani ni mtihani, honi haieleweki, ni ya boda boda au ni ya haisi au ni ya treni. Analia mpaka nyumba sita watu wanasikia. Hata Bibi Khadija, niliwahi kusema mara nyingi, kugeuka kitandani alikuwa lazima aombe ruksa.
Tena kwa sauti ya upole na masemi ya mapenzi, ya Rasulullah, nimechoka, naomba nigeuke. Wakezi yetu sio wanapinduka kama pipa la petroli, hadi nyumba ya tatu mtu tu. Bibi Khadija alikuwa ni mwanamke mwenye uwezo, na mtume amemkuta Bibi Khadija ana mali. Hakuna hata siku moja Bibi Khadija alifunua mdomo kumsimanga Mtume Muhammad. Oa mwanamke wa nzega umkuta na miliki meza la papai na parachichi, uone atakavyokuendesha. Niache, umenikuta una lolote mwanaume suruali wewe, niache. Halo, mtatuua. Muda ni kidogo, leo tumeambiwa tunasalimia, nimalizie. Hii ni Mtoro TV.